Tunaumia na njaa na mkate iko leo. Kwambia dai leo ana bahati. Leo. Dai. Dai bana. Eh? Wewe, dai. Eh. Fungua bana bro. Eh? Ni Burnsen, fungua. Sawa, sawa. Fungua bro, wapi mkate bana? Leta tu hata hapa kwa dirisha. Sunbrim, sunbrim bro. Sunbrim? Eh. Ati? Leta hata hapa kwa dirisha ndugu yangu. Sasa unalala aje bana? Si nilikwambia nitakuja. Niaje mbona? Sunbrim bro, mkate. What? Niko tayari mimi nimejipanga bro. Eh. Eh, nipe tu mkate mimi niende zangu. Aje wewe ingia kuja chukule, kuja ukule. Wapi bana? Si nilipitisha hapa hata moja kwanza. Ah, kuja hivi kwa room bwana. Fungua, fungua bro. Aye. Nilikwambia nitakuja mapema bana. Sinde kuambia nitakuja. Fungua fungua bro. Yeah. Ai bwana. Wewe unasikia mkate ndo size ina trend Turkana? Hii ndo mkate ya wote. I say. Ya wasanii, habari leo bro. Nipe bro. Ndio hii. I'm telling you. Kama imepakwa blue band, nilisikia, nilisikia tu jana kwa marafiki. Sio kata chini ukale. Mbona na chai yako? Serious? Unajipanga. Mkate. Niera ndo nilikuwa nafahamu kama nifanye shughuli. Bro. Nipe kikombe bro. Kombe ya chai, mimi chai niko nayo already. Yeah. Hey, I'm telling you. Hey, watu wa Turkana. Oi, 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 oi. Hii ni sunbrim bro, hotter than fire. Hii ni noma, hii ndo mkate ya watu Turkana. The only brand around. Soft bro, kitu kama imepakwa blue band kama mayai hivi, imekwa elkwa. Hii ndo brand ya pekee Turkana, I'm telling you. Sunbrim. The only bread straight out of oil city na situ mepitisha kama hotter than fire system. Mwaja nukunya chaga na nipe. Mwaja tu? Mwome ni mkia maze. Form ni sunbrim ni nakuambia bro. Huh? Form. Form ni sunbrim bread bro. Hey. Isi mwome kukia abi? Matoka home? Eh. Kupiti? Eh. Hey, bloody naweza bro. Iko fit eh? Hii ni ya Turkana? Eh. Turkana? Hapa hapa. Ai ai ai, hii ndo yetu. Mtu wangu. Hii pesa ngapi bro? 30 bob tu. Only 30 bob. Yaani 13 in short. 13 tu. Unavunja hii kitu vibaya sana. Na kama umelemewa mtu wangu kawa ni mtu wa street, kama wewe ni ninja kama mimi, kuja na thamosi yako na chai hapa kuna stock. Album. I say, kama si tamu, si sunbrim. Mwabda, mwezi jamaliza kumeza. Kama si tamu, umeshaambiwa si sunbrim. Yeah. Na hii mepitishwa na Oil City Records CEO, hotter than fire system. Boom!